Iran imeendelea kuimarisha uwezo wake wa kijeshi kwa kufichua moja ya vituo vyake vipya vya makombora vya chini ardhi maarufu kama miji ya makombora. Katika picha na video zilizosambazwa hivi karibuni, viongozi waandamizi wa jeshi la Irani walionekana wakitembelea mojawapo ya maeneo ya siri, hatua inayothibitisha nia ya Irani ya kujilinda dhidi ya vitisho vya kijeshi kutoka kwa mahasimu wake. Miongoni mwa waliokuwepo katika ziara hiyo ni mkuu wa majeshi ya Irani Jenerali Mohammad Bagher pamoja na kamanda wa kikosi cha anga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Amir al-Hasdadel. Katika video hiyo, viongozi hao walionekana wakipita ndani ya mtandao wa vichuguu vikubwa vilivyojaa magari ya kijeshi yaliyo na makombora ya kisasa. Bendera ya Irani na nembo ya IRGC zilipamba gari la mbele katika msafara huo wa kijeshi. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Hasdadel alieleza kuwa Irani ina mpango wa kufungua mji mpya wa makombora kila wiki kwa kipindi cha miaka miwili ijayo. Kauli hii inaashiria kuwa Irani inaendelea kuwekeza kwa kiwango kikubwa katika teknolojia ya makombora licha ya vikwazo vya kimataifa na shinikizo kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Tukianza leo, tutazindua mji mpya wa makombora kila wiki na mradi huu utaendelea kwa miaka miwili ijayo, alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya Irani. Irani imekuwa ikiendeleza programu yake ya makombora kwa miongo kadhaa kama sehemu ya mkakati wake wa kujilinda dhidi ya mashambulizi yanayoweza kufanywa na Marekani, Israel au mataifa mengine yanayoona Tehran kama tishio. Vituo hivi vya chini ardhi vina uwezo wa kuhifadhi na kurusha makombora kwa haraka katika mazingira ya kivita, jambo linalofanya iwe vigumu kwa adui kuharibu silaha hizi kabla hazijatumika. Irani imekuwa ikisisitiza kuwa programu yake ya makombora ni kwa ajili ya kujilinda na si kwa kushambulia mataifa mengine. Hata hivyo, Marekani na washirika wake hususan Israel na mataifa ya Kiarabu katika Ghuba yameelezea wasiwasi wao mkubwa juu ya maendeleo haya. Mataifa ya Magharibi yanahofia kuwa Irani yanaweza kutumia makombora haya kwa malengo ya kijeshi nje ya mipaka yake, hususan kwa kuwasaidia washirika wake kama Hezbollah nchini Lebanon na vikundi vya Houthi nchini Yemen. Kufichuliwa kwa mji huu mpya wa makombora kunatarajiwa kuongeza mvutano kati ya Iran na mataifa kama Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Israel. Kwa miaka mingi, Israel imekuwa ikifanya mashambulizi dhidi ya vikundi vinavyoungwa mkono na Irani katika nchi kama Syria, Iraq, na huenda hatua hii ya Irani ikazidisha juhudi za Israel za kuzuia kuimarika kwa nguvu za Tehran katika eneo hilo. Serikali ya Marekani kupitia idara ya ulinzi na wizara ya mambo ya nje imekuwa ikionya juu ya ongezeko la uwezo wa Irani wa kutengeneza makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Licha ya kusisitiza kuwa programu yake ya nyuklia ni kwa ajili ya matumizi ya amani, mataifa ya Magharibi yameendelea kuweka vikwazo vikubwa kwa sekta ya kijeshi na teknolojia ya makombora ya Irani. Katika siku za hivi karibuni, Marekani na washirika wake wameimarisha uwepo wao wa kijeshi katika Ghuba ya Uajemi, wakifanya mazoezi ya kijeshi pamoja ili kuonyesha utayari wao wa kukabiliana na tishio lolote kutoka kwa Irani. NATO pia imeelezea wasiwasi wake kuhusu uwezo wa makombora haya kufikia mbali zaidi na hivyo kuhatarisha usalama wa Ulaya na mataifa mengine. Huku Irani ikiendelea na miradi yake ya kijeshi kwa kasi kubwa, dunia inasubiri kuona jinsi mataifa yenye nguvu yatakavyoitikia hatua hii. Je, Marekani na washirika wake watachukua hatua za kijeshi au wataendelea kutegemea vikwazo na mazungumzo ya kidiplomasia? Irani kwa upande wake inaonekana kutotishika na vikwazo, ikiendeleza miradi yake huku ikitafuta ushirikiano kwa mataifa kama China, Urusi ambayo yamekuwa yakipinga vikwazo vya Magharibi dhidi ya Tehran. Wakati huo mataifa ya Kiarabu yanazidi kujimarisha kijeshi ili kukabiliana na uwezekano wa mzozo mkubwa katika eneo hilo. Kwa vyovyote vile, ujenzi wa miji ya makombora ya Irani ni ishara ya wazi kwamba taifa hili limejizatiti kujilinda, lakini pia kuwa na uwezo wa kushambulia endapo litashambuliwa. Hii hali inaongeza mvutano wa kikanda na kuibua maswali kuhusu usalama wa Mashariki ya Kati katika miaka ijayo. Dataflow inakuletea internet ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi. Tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.